kula mayai. Haya. Ya tuanze, tuanze. Filipini. Chili. Chili. Chili, chili. Nicole Gates. Nicole Gates. Imezimika. And Nicole Gates. Gorio. Sura. Afadhali si filipini. Slap him. When you're next? When you're next? Next. Pilipili. Guy. Aisha yangu bad. Alafu nimkie mayai. Sina kula kichwa. Pilipili mbona kula mzima? Pilipili na kula phone. Sawa. Ready? Yeah, ready. Wewe bwana. Utapata fine, utapata fine. Hapo pilipili. Anza. Wewe kwa nini nini? Hapo. Sorry pilipili. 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 Chota hapo pilipili. Patie yeye. Patie ataki chote. Hapana, mpia. Mpia mzima. Nusu, nusu. Na utafuta tukiona. Nusu. Kunja uso. Unataka nikuota. Yeye ni rikota. Hata kutafutie maji. Kombea. Yeye ni kweli kwa sababu. Navura. Utahara jeep ma mwingine kali. Moto. Bazu. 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 Pilipili. Ayan, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Pilipili. Pele, aki yake. No, no. Zee, lizimiki ya abe. Yeah. Kwa na hiyo? Mayai. So, choose my heads. Double. Animaliza double. Hey. One, one. Mayai. I choose one, choose one. Choose one. Choose one. Hey, gama pilipili. Ayayay. Guys, what are that? Okay, cut straight. Look at me. I'm gonna go. Hey, Hello, I'm a cheat. Colgate.
Colgate, who's am I cheat? No, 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 see, Colgate, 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 Akona, as they Akona Corrido, Akona Corrido, Avadali Colgate. Acha kupata jawabu ya pressure. Kula mbele mbele. Ndio hiyo ile ile hapo mwisho. Akumalizia. Eight eight. Hebu mletee maji yasizime. Kwanza swalo, swalo. Na maji. Dele. Buda huko. Maji. Sipo ya gold yes. Watch out, Colgate. Revenge. Humble. Revenge. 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 Akuna. Mishidago. I'm humble. In a chosa. No. Colgate. Ricky, Ricky. Nipi otera, Ricky. It's black. Paka vizuri. Paka vizuri. Paka yeye. Exactly. Tony. Mbaba. Unini? Vizuri na mbrap kwa sura. Papua. Tell us the kaliya kwa kaliya huku toni ngero na ngia tu hivi nasha basi sasa hizo hiyo ni experience yenye ilikuwa tunataka usikie one experience ba ni kwa anga cha. Give me a shot.